Ukulima wa kuwafuga nguruwe umeanzishwa na mkulima Joshua Irungu katika kaunti ya Laikipia, ambaye ana imani kuwa nguruwe wana faida kubwa zaidi. Irungu ametaja kuwa mradi huo unaweza kumaliza wizi wa mifugo, huku kila mmoja atakuwa na kipato chake kikubwa. Moses Okech anaarifu zaidi. Huyu ni Joshua Irungu, gavana mteule wa kaunti Laikipia, ambaye anatukaribisha kwenye shamba lake ili kushuhudia mradi aliyoanza ufugaji wa nguruwe. Na tunapofika hapa, sauti za nguruwe hawa zinaashiria mlezi wao amekwisha wasili zizini, ambaye sasa anatueleza hali halisi. Na ukiangalia hawa ndio wako, kwa sababu tulipima juzi, wako na kilo zaidi ya 80. Na sasa hawa ni wale nguruwe unaweza uza. Ukiwauza utapata zaidi ya 10,000 faida itakaongezeka zaidi iwapo nguruwe hawa watazaana. Na nguruwe moja ikizaa inazaa kuanzia kama 10 mpaka 16, 14. Kwa hivyo hata ikiwa ni mwana youth, hata akipatiwa kabroko kama hii, anaweza jipatia mchara yake ya kila mwezi. Na hii ni njia moja ya kutengeneza kazi kwa vijana wetu. Irungu anasema mradi huu wa nguruwe utasaidia kupunguza wizi wa mifugo katika maeneo ya Laikipia na pia kuinua uchumi. Hiyo tunataka kama wakati nilikuwa naanzisha hii mradi, ni ile tu kufikiria na kuwaza wakulima wetu ni nini tunaweza fanya, kwa sababu hata tukisema ya kwamba serikali tutazuia wizi, tutafanya vile yote tunafanya ya security, basi ni mzuri ya kwamba tuangalie na njia zingine, as alternative livestock production or as alternative economic growth. Aidha, itakuwa njia bunifu na bora zaidi ya ajira kwa vijana kupitia nafasi wazi za kazi. Na hata tena ukiangalia hii block, ni ya kwamba hizi kujenga hizi tumetumia raw materials. Kwanza kutengeneza hizi mawe hivi mnamuona kama vile nimemuonyesha pale, hii ni raw materials. Vijana watapatiwa kazi ya kutengeneza hizi block, wanaokota mahadiko, wanapatiwa kazi ya kujenga hizo block na ndio zinajenga. Kaunti ya Laikipia inafahamika kwa ukulima wa mahindi, na sasa Irungu anahisi itakuwa ni nguvu mpya iwapo tu wakazi watashirikiana na serikali yake katika miradi tofauti. Hapa kwetu Laikipia, kwa sababu tumezoea kukuza mahindi, sasa tunataka hiyo mahindi yetu tukifuna, tunafuna tunauzia kiwanda yetu, na kwa sababu tutakuwa na viwanda ya kutengeneza chakula ya ng'ombe, ya nguruwe, ile tutakuwa tunapata kutoka hapa. Na saidi sana tukipromote mambo ya nguruwe, ukuzaji wa nguruwe pande ile ya our buffer zone. We create a buffer zone kutoka kule Mwenge paka Oromoran. Hawa wale wanauzaga wanaiba ng'ombe. Sasa nguruwe huwezi kuiba hii, baba hata ile kelele kama vile umesikia kuvuza kidogo inapiga kelele. Moses Okech, Look Up TV.